Najua nisikia watu wengine wakipakwa matope na watoto manyumbani kama shule sasa hizi zimevugwa mtoto anakula sana. Kuna watoto hukula sana. Na unakuta anakasiriza kama mzazi. Hata kuna wengine nisikia mama fulani, mahali fulani, kitu ya kizito. Anakazito na watoto amekazito na amekazito na wao. Ile sababu anataja taja hata asioza vyombo, hata wezi moja nini, mpaka nikaambusha pale juu anasema anakazika paka na ukana kigune na kigereza. To hell! You children. Unaweza tu amesoma wanajua Kiingereza tu hero. Sasa umetuma watoto wako hero. Ulikumbuka kuwaambia hivi? Ama hakuna watu waongea hivyo? Wanagusia hiyo wale tu hivi karibu. Torsi kanere kita kwa jamii yote. Na mtu umetuma tu hero. Hii umekutana tu matope kwa nyumba kwa watoto sasa hiyo amevuka shule. Ah, tutaroro tu hero. Ulikumbuka kuwarusha hebe? Ya dea tu hero. Watoto wakiwa na setani ndani yao na wakiwa kwa setani watakusupua mpaka usalete. Watakula bei, watakula excessively. Na watakuti. Bako. Yaani bakubali matope wakati. Bako. Haleluya! Kubali matope. Lakini wakati unapofika wajoa, matope huaga tunayosha. Bwana ziviwe. Alitubwa kaoga. Na akaona kaza kuona na majirani yake wakaona mtu amebadilika na wale waliomuona zamani kuwa ni mwabaji wakasema je huyu si yule aliyeketi na kuomba wengine wakasema ndiye wengine wakasema la lakini anafanana naye yeye mwenyewe alisema mimi ndiye Bwana ziviwe. Kwa hivyo kuna wakati ambao unafika na uko jiani wale atakubali kusikia Mungu na kumtii zaidi. Kuna watu wataanza kukuambia enyi na angania kale ke watu huo huo haija kirabe jira sio mara kia huo kule sio sio kuna mali hapa tajua tu kwe Bwana ziviwe. Kuna watu ambao wanaongea kaiwa ya haya umenona haya ina kama huu haya no haya nyamale nyamazi mejua mahali pake jua ya kwamba kuna kitu kinatenda. Wacha kumutukana ukiongea vibaya. Bwana ziviwe. Wewe jua ya kwamba kuna mambo inatendeka. Inatendeka haya kupenda usijua mahali pake. Waambie eh ni Jehova ni haa. Kwa kutoka leo bia na niba na hapo kwenu utasagaza sana. Mwambie hivyo. Haleluya. Simuzalimie mwambie na hapo kwenu utasagaza sana. Bwana ziviwe. Kuna watu watakuwa na kuuliza unasema kwa hiyo kanisa, niliona kwa TV, niliona kwa YouTube, niliona kwa mitandao. Wacha nikuambie kuna watu watakuja kushangazwa na wewe. Amen. Sura matarogo adiki. Wewe wakaanza utaadikiraga. Na utimba kana mali yake. Wacha msubua na Mungu na mali kidogo kidogo. Wewe. Sasa niba wewe. Mzalimie mwambie wewe.
Mimi niliambiwa hapa check wakati gani? Nikaambiwa check. Na mimi akasema ni check ya 1200. Bibi yangu ni mshuhuda hata hatukumaliza wiki mbili. Tuliitwa naye mahali na tukapokea check ya 2. Tukapokea check ya 1200. Na tukiakaka kaje matoka na hadi. Ndio tukaka na hadi. Sio hiyo ndio ile ya familia yako. Uliza yule neighbor hapo unafikiria kaje familia yako? Aya ya zambia yu ni babo nje mbude unafikiria gaje familia yako. Wabita, unapofanya kazi ya mikono lazima ufikirie familia mambo mema. Adikikono wakakisa yu. We, wakakisa yu todu, yekita ukoma kule wabita. Yani nashika ya rukuza kwa 500 ukajike kishagi. Kai, lako meja memoru wakaki kone uchikuwa ka. Kama utaenda kujenga kishagi, jenga ikine. Mungu mwenyari kutuwa kwenu yubani. Ieda papa. Nye kuto dige soka. Don't get back there. Oh! Kutuwa rogi inyo soke we sokyo kuo. Yani tuwewe katika tia wachayu kayanee bali kama Ibrahimu nawe baka na ilobi ye. Kuto tira abia kishagi. Weto tira tunidu tiri hamu enari. Nii taeda kishagi ikini. Chairman! I got to another kishagi. I was there on Sunday. Na watu wa kishagi hiyo yote ya guwaka nitabua sana. Yuni kemanyo nana hukeda kukia marigo. Aruko kia daigine. Hei, tano yonei mafikiria mapo ya kishagi ikine kutoka leo. Haa, musalimia kwa hivu mwabia fikiria mapo ya kishagi ikine. Haleluya. Nye ujene yetao kwa mawu itole mizu yore tuinawe. Nitu wake nyo kaya milioni hapu. Ukirudi kishagi hata umalizi miaka 5 bila kukupa. Ya si ati kishagi ni kupaya. Kwa nye wenye wako huko wakaya huko na nye uliacha. Kwa nuluwa kishagi ikine. Unaenda hapo na nyumba yenu mahali baba yenu wamemuzaa muko brother wa ine. Yani mzee wako ni brother wa 5. Kashuka nyumba ni eka moja. Kasaba ni eka moja. Hata akagawanyiki. Lakini unaenene kwetu ni kisi. Kwetu ni kidumo. Na nasa kwenda kujenga wadi wakahari wawu. Kama Mungu hezi peana mashamba tia mnika. Mungu na wabaa kama hezi peana mashamba na majumba ya ajabu na mahali ya ajabu. Hidi kemo kujia. I normally talk that here because I know God blesses. Hallelujah. Kana yu aniwe ba watu wa imano lazima to break through. Mwabia hivyo. Hallelujah. You have to break through. Mwabu ya kama kwa maenu kuna mahali ya muvikagi. Break through ni kuzema ya lazima ufike. Hallelujah. Wewe mwa kotobora kwa alo nyumale mwono kotobora. Kaini inge kikikura moda. Kikura moda ya buka na meru. Kai matayu kango jera kwa nao. Hei. Wana sivili. Hata ukienda December papa. Siku mbili tu naulizaba utarudi nini. December tu sikukuu. Tarehe 23, 24, 25 jioni. Utarudi nini. Kai! By the way, your mom ama my mom mwenye munajua. My mom, kuna kitu kimoja kinafanyaga anone na amenzini. Wanda hako mwe kitu. Nyari mwanake na hilo? Na hilo. Wanaona mama ikine huko machama na hotema fiyoke kwa majani chai. Kuna kati ya tainu watu kastuli. Hata saimoni wagu. Oli ya grothi baipa. Yoduse tunu hato manore. Kani kwa hiyo liriatia, niye akona kuhuwe nene masuri mamu ije hile. Muzazi musuri ya nama kuwabea mutoto wake ya dumu na huko, ayo dage kutepea. Kwa hiyo ziwa liba, kisagi ni kutepea. Muzazi niye, mwabia kisagi ni kutepea. Heni, nuhu niyo ujile joke hemai bula na mehalu na ugori mama. Joke doare yoyoko. Najua bula zangu mabibi zao. Ni airua yule. Airua na masa manie kaika ini kamu udah kamu. Bara ku dekat. Airua kira wo iru. Kuingia tadi ki kwa yule. Isida. Uan dua bayi sekeri. Isida. Arab mana idul aku pare. Ah bawa miole wa nonaga. Uyu ni musia na suni kuole wa diole wa bere. Kaisa mutmiyo higeta kodunya tapura ate imiyo tarenyi na mono. Kondo nama kireha na iguro kwa mwini lai tani ya lai niro. Kama ya tani yeko. Ma ya tani yeko di wati kama ikarele ni ireha uku. Zia mani usikubali bibi yako kumereka kisagi. Ukitaka pama yako hizi.
mpeleke lisa jingine. Kama umeteka uko nyumba pea your brother. Na baba ongeza kikaribu wa mtu. Ama wajikuwa, wanajikuwa kata bila kupewa. Amezalia watoto watatu hapo. Nyumba venye uliacha ukuta hii imewekwa makazi. Ah, chini ameweka. Kwanza nini kileta hiyo jereka mjikate. Ameweka tairo ya bisi zitatolewa na mna gani. Watu wa Mungu, there is God who blesses. Hallelujah. Nataka watu wenu siku moja wakuje wakuje kwa hii kanisa waseme na kweli mchukua jeroge you have done a lot in this family. Amen. Walituambia wanajenga nyeri. Wanajenga hoya kama kamakezi wanajenga we have the cross hii kanisa ni ya Mungu. Roho wewe atakuinuka kisagi. Na by the way hata ukitaka kwenda kwenu kishagi usiendage mikoro mitu. Ukijua kwamba unaenda bila shopping elfu kama biri usiende kutaja mimi ni pasta wako. Need you know kile. Hallelujah. Amen. Mazemu kwamba mnanisikia? Nani alikuwa na mpango kwenda kujenga kwao? Ndio ngono. Mzee Harrison. Bajerie. Ndio wako ile broker na wako mbuda ile hadi. There is God in here. Leo yoni babari tunaenda. Nataka uelewe mahali watu wenu hawakufika. This church is called Emmanuel Breakthrough. Breakthrough ni kusema mahali wezi ingia, huyu Mungu anakuweza kuingia. You can break through that thing. Unaweza pita hapo na uende bali sana. Hallelujah. Unje yoni babari ulikuwa unajifunza kwa nini? Maana wewe mauja. Jiko na wakanyoba ya igaliza jiwe. Mimi akwenda na wewe kuna wakati nafika bibi yako anamhitaji kwa katika mahubiri yako. Uwacha kumwandaa mapema. Sio lazima tuishi naye hapa. Kati Mungu atakumaketi hapa uende bali. Angalia na uniondoke nitaki kisha unaniondokea na bibi yako. Karibu na mtumie wewe. Wewe kana hata kuja taikaraga. Ile area ya town ni mulie na? Amen. Unajua kuna wazee usemanga. Kuna wazee wanasema kadi nituma wapi kesagi sababu ya maisha ya Nairobi kuwa magumu. Kama ilikuwa magumu sana si wakaenda wawili. Eh. Heni. Amen. Wakaenda wawili. Unajua bwana ukimwacha peke yake miezi mbili, isipokuwa ni wameokoka sana. Lakini atijua bibi mmoja wiki mbili, mwezi. Atiweza ke wakalie majani chai na kawa ndio ilikuwa. Wewe uza hiyo nipo uliona na majani chai ama mtu. Aliyo inasema mtaacha bibi ataacha kwao, mzee aache kwao, washikanishwe na mwiki. Haya kitu kimoja waende kwao. Kwa kakikale ndo kusoka. Hei, zari ya lipa, boma yako ikaye mzuri. Bwana asifiwe. Mama pia wewe ya lipa, mambo ikine kama mama kataka. Mwere usiogere kama udumaki na maki. Mwere weka mkunda na kukweka uwa waini. Mwana tuke tukua kuwira na kanali kataro. Kataro mkutika hii. Kataro ni roho ukiwe, kataro kwa masikina ni roho ya zemalishoni. Bwana asifiwe. Na nchi ya bazo ni zaiche. Bwana asifiwe. Maandiko inasema, akarudi akiona maliba zake. Na walio muzikira, wakaona kuna Jehova aliye hai. Haleluya. Minataka ukienda kishagi, ukienda na ukirudi, na haya ba unataka kishagi. Never go without my coin kwa ya nyuma. Na ma 50,500. Wafita, we, wakati kuwa kanyoni, tukipanda gari ikiwekwa ile tunini tulibeba mizigo huko nikiinua buti huko na watu tulibeba hapo kwa buti haukusikia mimi vinaniambia hiyo vinaniambia mjukaji Joroge ugali pale ni ba nani diet yona kiumuni ugali pale ni bao yani wengine supu pale supu na madazi mbili ni 25 na ukipea mtu akishaki dhati bo. Upea mtu wa bande hiyo ambao ni ya huko mpe tu capable anaishi na sifa yako bile. Na ukienda hata na gari ukose kuwapea hiyo mavipu tena madhate gari itapasukia miguu yani. Sasa sio kwa hiyo kagisa gihe yanaga. Wewe ndio mwele wewe kagisa gihe yanaga ndio mwele. Haleluya. Nini pena sana makoini mavipu ya gari ya mamia pena. Wa mama kwira gatira thimo no ture kugutura
Haleluya. Amen. Ni ruki doki wanyi mara sama kaicho nacho. Ah. No uke ara kana uka bila no madia. Maudu mari tali. Ni wao ta Qur'ani, Bwana aziviwe. Mari ile sema jiani wakasema ni nani huyu. Kwa hivyo ile ambayo tunaenda, nataka ujiandae mtu wa Mungu. Ti Jehova, ti na bugura 10, ti na fast food mtu wa Mungu, ti na mali ambayo ni ya Mungu. Sema Mungu kaonekana. Haleluya. Amen. Mari ile sema karudi akio. Haleluya. Mwani nasema ya kwamba macho yako imefunguliwaje? Nataka jibu mtu yule aliyenifungua. Aliyenifungua alifungua. Okay. Kajibu. Mtu yule aliyeitwa Yesu alifanya tope akanipaka macho. Akaniambia nenda na akaniambia nenda kanawe, ukanawe. Basi akaenda na kunawa. Nikapata kuona. Wakamwambia yuko wapi? Akasema mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Kuna Mungu mweza wao? Utakapo leo uulize hiyo neighbor, utakubali kubadilika kwenye nafaka kubadilika mwanze hivi. Mwanyagwa kanisa hii sasa iliisha. Mwanyagwa kanisa sasa ile mkono juu. Mwanyagwa kanisa sasa hapo ilipita ile mkono juu. Na dukia hii tatu wanumu mjora hako uye. Mwenye hako wakandani sati. Tata kwanini mjora hako sati. Mamba ina gani? Ah, tata bisa mamba juu. Kuna bali menda tata hata na familia. Nisa, nishita kani nikuweko. Nikuwa ni mbura. Mbura ikazi ukuja jasa. Banyak nak muli dah yo soal. Ibu dia bingung ni guna uli zakwa. Haleluya. Kana ina uli zone. Saya dah kata kamu imajin banyak berpumiri Emmanuel. Arab itu dah demoja. Kau sekunci.